Just ziki hapo kutana na Wakenya hapo mtaani kwa street za Doha. So watoto wangu wanaitwa nani, wanatoka wapi na wanafanya shughuli gani hapa Doha? Karibu. Naitwa nani? Mimi naitwa Caroline Mkui. Mtaani nimetoka Nairobi. Embakasi West. Molem Tononoka. Molem kwenyewe. Yeah. Hiyo ni poa sana. Ulikuja lini Doha? Nilikuja 2017 mwezi wa 4. Yeah. So unafanya shughuli gani hapa? Mimi nafanya kazi ya nyumba. Kazi yangu ni ya nyumba. Hiyo ni mzuri. Kama ni kazi ya nyumba, wajua pale home mtaani wanadhaniaga kazi ya nyumba huku ni ngumu, watu wanateswa nini, hata Wakenya waonekani. Pale wanabitri, yani ni kama Wakenya wanateswa. But mimi nimekuona uko hapa, uko free, unatembea day off. So unaweza ambia hata watu waje pale home. Hapa kwa kusema ukweli, sisi tuko sawa hapa. Yeah. Zile rumors wanasikianga huku na huku. Yeah. Hizo ni rumors sisi wenyewe tuko huko tutaziona. Yeah. Na nimekaa huku for like 5 years. Na sijapatana na shida yoyote, niko sawa, natembea vile nataka, niko free. Hata huku niko free kuliko Kenya. Because Kenya naogopa nitaibiwa simu. Sasa kama hapa saini, usiku na tuko na kamera. Hapa na simu natembea nao kama nimeinua juu. Hakuna mtu atanijaribu. Kuna maanisha Doha ni safe. Very safe. Na mdosi wako ni mzuri. Kabisa, kabisa, hata ni kama dada yangu. Hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri. So unaweza ambiaje watu pale home, maybe wanataka kuja kazi ya nyumba ama anything kazi yote, unaweza ambiaje watu home? Mtu kama anaweza hata hiyo chance ya kukuja asikatae. Yeah. Saizi home vile nasikia kuna wakamoto. Sasa ni kunoma. Ni kunoma. So kama unaweza pata chance ya kuja job, usikatae kuja job. Bora ukuje na discipline yako. Mambo ya mapenzi uache Kenya. Ama kama utakuwa na mapenzi hapa pia ukuwe nayo. Ukuwe na discipline. Na heshima. Yeah, true. Yeah, si hapa na hapa umalaya mingi. Yeah. Na unaweza ambiaje maybe familia yako iko pale home itakuona ama pale watu Molem? Wenye wako Molem mnawasalimia. Watoto wangu, mamangu. Mimi niko kumpaka na watoto wangu, so. Hiyo ni mzuri. Niko sawa, I think. Sawa. Na rafiki yako hapa maybe ako na kitu anataka kutuambia, anataka kusalimia watu home. Salimia watu nyumbani. Sasa madam. Poa sana, habari yako? Nzuri sana. Unaitwa nani? Mimi naitwa Jane Mwangi. Kwetu mtaani ni Ruiru. Ruiru. Watu wa Ruiru. Kimbo. Yeah, Kimbo. Hiyo ni poa sana. Pia mlikuja wakati mmoja ama pia umekaa? Mimi nimekuja 2020. 2020 COVID time. COVID time. Nikuja wakati wa COVID, kuja kama driver. Nafanya driver wa nyumbani. Nilikaa home sana ofalania kabla niende kufanya driving school because kwa hivyo umeongelea hata mambo ya driving. Kwa hivyo warembo ama ladies wanakubaliwa kufanya driving hapa Doha? Yeah, una drive vizuri sana. Unapatiwa gari na Qatari. Kama mimi naendeshanga V8. V8 gari kubwa. Gari kubwa. Hata si nitaendesha gari kama hiyo, lakini naendesha, nafanya exam. Mtu akija kwa lazima ufanye exam mara tatu, si kama Kenya. So experience ya driving school ni very different from Tani. Yes. So maybe briefly unaweza ambia wasi driving school ikoaje? Iko sawa sana, unasoma na unaelewa vizuri, wanakufunza sheria nini zote. Sheria si same kama mtaani. Hapana, unajua huku sasa ni left hand drive. So it always keep right. So highway pia ni tofauti. Highway ni tofauti. So tunashukuru pia, unaweza watu pale mtaani wanadhania kazi ni hizo za nyumba, cleaner, security. Kwa hivyo kuna pia driving za wamama pia, warembo, watoto. Kabisa. So umesema miaka mbili saizi? Miaka tatu. Nikuja 2020. Na pale mtaani unatumanga aje pesa, savings zako? Natumia mpesa, kuna mpesa hapa. Kwa vile mpesa hapa iko? Mtu hata asiogope. Au siogope. Direct kwa account, salary yako unatoka unatuma. Inaingia kwa account, natuma from mpesa to my account. Alafu unaweza patia nini, message gani watu pale mtaani, familia? Nazoambia Doha ni safe, hakuna wizi, hakuna nini, yani we are safe. Hiyo ni kwa hivyo wakitaka kazi, waje. Hiyo ni poa. Kazi ziko. So mmesikia, kazi ziko Doha, mazee msiogope kuja. Kazi ya driving, cleaner, security, teller kwa bank, teller kwa mall, hizo kazi zote ziko, msiogope kuja Doha. So asante sana, nimeshukuru mmecome through. Naambia watu wa subscribe. Just Zeki. What is your? Just Zeki. Just Zeki. Okay, ningeomba msubscribe kwa Just Zeki. At least apate wateja wengi. Na message ifikie wasee. Pale mtaani. Hapa Doha, Saudia, Dubai, kila mahali. Na nimesalimia watoto wangu wako pale Kenya. Mmoja anaitwa Tony subscribe. Tony ni kama wewe, so I'm talking to my son. Very nice. Yeah, yeye ni mtu wa my YouTube, so anaelewa. So to make sure imemfikia na imefikia watu pale home. Mwanzia asante. Asante sana. Take care guys. Okay, YouTube, thanks. Asante. Tumeshukuru na muendelee hivyo. Asante sana.
So habari yako mrembo, Mike iko wapi? Eh, habari yako mrembo. Poa sana. Eh, baridi ya doa ni mingi. Eh, acha tu hata usiongee. Watu wadhaniaga hapa weather inakwaga moto siku zote. Ah, hapana we, kwa winter. Hata unatetemeka, guy. Asi. So utatuambi unaitwa nani na unatoka wapi mtaani? Okay, naitwa Anvila, nimetoka Kiambu. Side za Kiambu. So ulifikaje Doha? Ah, nilikuja Doha 2016. Eh. Yeah, umekaa kidogo? Nimekaa. Eh. Ah, hiyo ni poa. Ulikujaje Doha? Ulikuja na agent ama ulikuja direct? Hapana, nilikuja direct. Ah, hiyo ni poa. So hapa Doha unaweza advise aje watu pale mtaani? Ah, naweza advise watu wakuje ukipata opportunity ama ukipata chance, you just come. Any place poa. Unaweza jijenga. As in you can do, there is a lot you can do here. So pale wase mtaani wadhaniaga mademo hapo kwa wamefungiwa ama waonekanagi kwa streets. Kama saizi naangalia masaa imesonga songa lakini bado mko. Kwani sherehe iko aje? Unazambiaje watu wale mtaani? Ah, huku ni freestyle. Uko sawa as long as unafuata sheria na unafanya kitu yenye as in haita kuingiza kwa shida. Uko sawa, uko free, unaweza huku by the way this the naweza sema ni place safe kabisa. Safe, the safest place safe in. Safe kabisa hata unaweza kuwa una walk 2 a.m. Hakuna mtu atakuuliza swali. Sasa hiyo ni poa. Mzee nimeshukuru kukutana naye kwa street. Afya mimi. Mzee unajua ni very hard kupata na Wakenya kwa street. Wasalimianage hapa. Ah, by the way wanakulenga tu life. Ni sawa, tumeshukuru. Hope tutakuona next time. Poa, hopefully. Sawa, asante. Ah, poa. Mzee ukutana na arifu yetu kutoka pale mtaani. Mzee anatuambia anaitwa nani, anatoka wapi mtaani na anapika mboga gani hapa Doha. Mzee karibu jo brother. Oh, nashukuru. Eh. Mimi ni Awilo. Eh. Natoka Umo na Kadoleni. Eh. Hizi maeria tumekuja hustling, mimi napiga mboka na kampuni itwa GCC, inashughulikia mambo za mjengo, na mimi ni operator wa lift hiyo area. Eh, kabisa. Unajua pale mtaani wadhania gasi kuja katu mjei, cleaner, security, bado kuna pia maplant operator pia. Kweli, pia, haijalishi kitu yote ile mtu anadu. Fakti ya maana ni uko sawa mali uko. Na mboka ile unafanya pia umeridhika nayo. Hatuwezi toshana wote. Hatuwezi toshana is true. Kuna watu wanapata ganji mob, kuna watu tuko average, lakini fact ya maana ni familia mtaa, watu hii nini? Vitu zinaendelea fiti. Kabisa jo brother. So wewe ulikuja lini? Mimi nimerudi huku nilikuja 2015. Mkoro akaukata, nikarudi Kenya 2017. Nikazubazuba akanibamba, nimerudi sasa last year. Ah, hiyo ni kwa karibu tena. Nimerudi April last year. So ulikuja na agent ama ulikam direct? Nilikuja direct. Juu ni kampu ile nilikuwa napiga nao mboka bado alinivuta tena. So mara ya kwanza ulikuja na agent? Mara ya kwanza nilikuja na agent. Agent gani? Unajua pale mtaani umechekizi ma stories za ma agent wananyanganya wasi. So maybe wanaweza takujua ni legit yenye ulikam nayo ama ni gani? Nilikam na agency ilikuwa inaitwa Dhahabu Cooperative. Hiyo ndio ilinileta. Bado iko mboka ama ilifunga? Siko sure kama bado iko. Lakini ilikuwa kitu fiti. Ni legit. So hiyo ni kabisa umesikia Dhahabu. Dhahabu nini? Dhahabu Cooperative. Dhahabu Cooperative mwanzo wako legit. So ukiingia pale make sure manzi umetafuta job na wao and then watakuokolea. So experience yapo inakupelekaje? Unaonaje unaweza advice nini msee mtaani? Mimi kitu naweza ambia mtu kama wewe si mtu unapenda mambo mingi huku kumetulia. Si lazima uhangaike na si lazima vitu zikuwe fiti. True. Bora wewe unajua kitu likuleta. Kama ni kurombosa pia unarombosa, bora kazi pia uende. True. Kama ni pamba pia unapiga, bora kazi uende. Na usisahau nyumbani pia kuna vile uliwaacha. True. Maisha huku ni fiti. Watu hawahangaiki na pia kuna wale wanahangaika. Kujitakia wengine. Kulingana na mali huko. Ukikuja huku ufuate mambo ya watu, wewe pia unataka kuomoka haraka haraka. Ukate kampu, uende ukajishishe huku nje anze kushika kama mgondi, ukiona karao unajisunda, ukiona karao unajisunda, utahangaika. Lakini ukiridhika na ile kampu inakupatia, vitu ziko sawa. Juu kampu inakushughulikia kila kitu, ukiwa mgonjwa ni kampu, ID ni kampu. Lakini uking'ada hapa nje hata ganji huwezi tumia familia yako mtaa. Ukiwa bila ID hapa Qatar hakuna kitu yote unaweza do. Kwa hivyo, Qatar kama unataka kukuja mtu yangu, wejilete, shughuli ziko sawa, kazi ziko sawa, boro kwa mtu wa kutulia, vitu ziko sawa. So kama imboka yako ya hapa nje ya field work, kama sawa na umesema mje hii, hii weather imekuaffectaje? Juu si tumezoea manze weather na kwa gajo moto, saa zingine ni kama sasa ni baridi, sasa iko aje? Una adaptaje? Mtu yangu mcha hapa jampa mbwegze. Mbili. Yeah, kama sasa sasa kama sasa imetupiga. Mbaya sana. Mbaya sana, lakini ni kitu ya kuadapt juu mna informiwa mapema. Yeah, ni kitu unajua sio una programa kili yako baridi.
Jumezi zingine kwanzia saa hii mbili zinakamu. Tena ile jua inarudi. Moto. Ile jua inarudi. Na tutangada mtati jua imewaka. Yeah. Tutapambana nayo. Hiyo sasa ukipiga overall yako, kuna t-shirt yako ndani. Na maisha inaendelea. Hakuna kitu ngumu. Sawa. Zimezambiaje wasi wa ololoa ama huko umo. Watu wa mtaa. Watu wananijua. Mimi najua watu wengi wananipata. Yeah. Kama unaweza kamu. Kuja, kazi ni rahisi. Pia pamba si mnaona tunapiga tu na maisha inatubamba. Piga luku kabisa. Yeah. Yeah. Maisha ni rahisi, boro jitume, mambo yote iko sawa na wekesa godi mbele. Kabisa manze, tumeshukuru manze, come through na manze, we wish you all the best manze. Nimefurahi mtu yangu. Pika mboka kabisa.